Joni! Uko wapi bwana? Hem njoo, mbona kakaa mbali bwana? Sikuoni, unipi ripoti, shule zinaendelea nini? Wakati unakuja njoo na soda. Ya lazima untume, tume, tukilasikupaka untume. Ndono nara na wanangu ni. Afu Joni, sikiliza. Mimi nikikutuma utakuwa unisikilize. Nenda kwenye friji angalia kuna soda, nilete soda hapo. Sema na nataka waze paka uchi mangu kwanza. Daddy. Yes, Joni. Unapenda beef? No, Joni. Tell me lies? No, Joni. Open your mouth. Ha. Aya, nilete soda we mtoto. Coca una nili? Coca. Ya kopo ya chupa? Ya chupa. Ya baridi ya moto? Wewe, mbona maswali mengi mana? We lete yo soda. Ya papa ukanue dukani. Ya papa. Ya moto ya baridi. Ya baridi, we vipi? Kwenye glasi au kwenye kikombe. Unajua nitakupiga na ufagio Joni, usinchanganye. Utanipiga na ufagio wachelewa au wa mti. Unajua nitakuua. Utaniua, utanichoma kisu au utanipiga bastola. Nitakupiga bastola. Ya kichwa au ya tumbo. Unajua usinchanganye kabisa, ya toka nje. Utoke saivi au baadaye. Saivi. Kwa hiyo soda utaki tena? Basi dalii na usinune. Utanii. Kisu walivo kushuka. Utafikiri kiatu cha Godzilla kile la kuchompa. La kupalama. Uspani kibana. Dadi ya neo takuwa Roma. Mina kuwa izobi tena jamani. Yani kama ni yani. Yani kama ni beef yani. Mina kwa kikosu wana kuwa weusi nini. Au natuka kuwa one incredible. Afu mini wewe. Niwe wale waze waliva kempu nini. Beef liendele nini. Mina shangaa ujue dadi. Mina shangaa. Kwa ni bifu, lakini ngombe ya waishi wala ni wanaendelea tu nini kuwepo nini na vitu kavile. Enjoy your coke.